Habari watu wangu, habari watu wangu. Hapa tuko katika wilaya ya Kibondo. Wilaya ya Kibondo, mkoa wa Kigoma. Huu ni mji wa Kibondo huu. Wilaya ya Kibondo, huu ni mji wa Kibondo. Hapa nyumbani kwetu hapa. Hapa ni Kibondo. Unaona? Hapa ni Kibondo, nyumbani kwetu. Ukiwa hapa, ni karibu sana na Burundi. Unapaona Burundi. Ile milima ya kule mwishoni huko, mwishoni mwa picha hii, ni Burundi. Kutoka hapa hadi Burundi, kwa pikipiki ni dakika 25 hivi, 20. Unafika Burundi, sio mbali. Hapa ni mpakani mwa Burundi na Tanzania. Wakiwa kwenye mlima huu, unapaona Burundi. Hapa ni Kibondo. Wilaya Kibondo. Yes. Mji wa Kibondo huu hapa. Mji wa Kibondo huu hapa. Kibondo huu hapa. Kale ka mlima pale panaitwa Nengo. Ni mlima wa Nengo, kijiji cha Nengo. Maeneo ya stendi mpya. Stendi mpya uko chini huko. Stendi mpya Kibondo. Uko chini. Yani zoom vizuri. Hata sokoni pale mnarani, mnala wa voda, mnala wa mtandao wa voda. Alaf, please, if you are new here in my channel, please support me for subscribing. Subscribe, share, comment. Tafadhali, nakuomba. Kiwa hapa mara kwanza, ni support kwa kusubscribe tafadhali. Na kushare kwa watu wengine, kunisupport, uwe na moyo wa kunisupport. Sawa kabisa. Nendele kuonyesha maeneo ya Burundi kule. Burundi. Poja ni zoom kabisa, japokuwa kamera yangu. Onyeshi vizuri. Maeneo ya kule kabisa. Ningekuwa na binocular, ningewaonyesha vizuri hata nyumba za Burundi mngeziona, lakini sasa hii ni kamera kawaida. Huko mwishoni huko Burundi. Asante sana.